Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tiyaba njena disina wa Komoro. Ikawa mbati mapolitisien warumi wao. Leo tiyaba njena disina wa mwana mpanzi mana tumkia rigete la nono. Ahea aruma zesusio arunga tongo wago tongo hili kaya njivya yudi atonga. Atana hea vani leo niambie wa Komoro igamba wa rumi wao na mapotisi wa Komoro wangazija. Nuambia mbakulazi mkiashe hibwa mdijepeni. Tavani na wanyo mtano mtena ankili mbiliza makrapile mapotisi wangazija. Wananya leo tumikia nono isa tumuonu aroma zosio arongwa mba mfaransa kavinze maore. Isa la hakeme swafi arongwa mba mfaransa kulazimu aramasi bagaji zae alawe. Na neka kalawa wangazija toujours kwa watomba nafasi ambasadeur fransi aliomoroni. Wangazija toujours kwa watomba nafasi. Yudi alunakia nono arongwa. Safi wami potisia. Tijanje mwambienu wanyo watiti wa maswa mararu ya Komoro. Kauli ya nono azirongo wa sumbani zireposi moja moja. Nono makatangia kwa areme operasyon bushu. Yudi hana irema. Asifu safi manye jilio blawali. Isa rongwa mba wale tima deleka mbe ma deleka di wa Faransa wa maore. Isa wale tima klandeste mbe ma klandeste di wa Faransa na waramasi bagajiza walawe. Safi, tiyava ni mwambio ni wanyi watiti wa masomaro na Komoro. Yani, iyo deba nono akai prepare haruma ni kongiri la maison des femmes au foyer des femmes ya Moroni makangulizana wakati ile isudi nuno akazi prepare aba akoja jazi towe afanye azali politiki yake mana azali mana tambuliani aba mwende makulizane akofikira ba nuno paroliza hizo situshinda zumbuzu teni zifikira wanyu watiti wa Komoro pare azali apare aviri armas vote. Safi wakati nono angia na madavala prepare zoto zozongo dizo kama zoto arma vito wawo makata angia arma foye defamu aja paramba suje ile ya kam permete ata aji arma irenyo ile tidi huyo waina wantua azali wanyahi waina wanyahi kama mba wana azali wabuzu kama wanitao. Safi, vavu amaizi amba warate. Safi, aja prepare video ya special. Haujutu ama utungia ya kulazima ya tui, haruma ifaide family. Kaka para ya toa, na mautungia ya yu, hautia shime ipolitiki ya azali. Pare, azali ya pare, apase. Premier tu, kama apase. Mwele wa watiti wa Komoro tumkia basi na ndanya yangu tumkia nono arongwa ba Faransa kavenze maore safi sumtisa nono wangazija uvenza ya Komoro nikatongwa ya Komoro maswa yo mara rwanyo nsenga tude maswa mara rwanyo mana wasi wa Komoro eba wangazija uvenza ya Komoro we wangazija uvenza ya Komoro. Mana ikomoru lintia nyo. Mana vanika kila shiswa ina madina maili. Maori, mayote, anjua, anzuani, muili, muali, ngazija, Komoro. Safezo kweli, wanywa ngazija, uvenda ikomoru. Nili shiswa ya nyo. Lakana msunga mazobu kwa u, zo chambo au nisilagwa nipotu kwa,
Bi jomambia ni tamana mujua hausuta na manarongwa yu muneli wa hausuta. Nunuwa nunguwa ba mfaranza kafenze maure. Safi, tumtisano ono, au tumtisani. Basi wanyu oho, wangasija wanyu venza yu kwa moru? Wee, wanyu venza yu kwa moru, na yu kwa moru de ingasija. Wanyu venza yu kwa moru mana? Kakila zosti, ito sitawi zao. Ya masiwa mara ya Komoro muzifanya dehanyo Komoro ni dingazi cha safi faranta ka vinde mara mulo na rongo ni wangazi cha vinde Komoro vinde ntia u yangazi cha bana njira bai Komoro kadi masoyo mara roho na nyaza nyuzo na politiki nziro za shugide za nyuzo mustombe za wanzona wa mwali tsoka mustawi za masoyo mara roho ya mabiro maboli aliyo ule stawi za ntia u yangazi cha tsoka ya nzwa ni na mwali. Dewa nyurenga zina la Komoro mwami za tena ziswabinizo na vale Komoro swafi di ingazi cha. Safezo kweli wangazi cha uvenza Komoro nzi yao. Dewa kwa wavenza nzuwani wala kwa wavenza mwali. Yuna meseno no, uomo na mtamtiti. Zwambia univu yao, univu ya maternel. Safezo kumbaizi deba yao yu ambayo iyo deba wakai prepara wako nwevelia rumai faide famu. Mundo para bai sujeti de uyo. Ili wakambilo wa mahendra biye suje de yo kama mbushio prepare kama ndepa ya wanduwa wanduwa msaide azali putike vavu apare avire ma oposisi wa maizi sistemu wa devi umbra utala safili wu urungwa mbapo ya kula zimu ufanya putikio urungwa zile za kashitwa niyo kwa para wazitoa harima yifaide famu ya moroni wana meseno no safi ama zo kweli neka Faransa kafenze maori. Iwangasi chao fenzae Komoro. Nidi ishiswa ya huyo. Nzuwani na mwalimu iti hatu. Kono wanyuru mwamba. Nzuwani yu ya Komoro, mwaliu ya Komoro, maure ya Komoro. Welewa, mwale yu mwamba maure yu ya Faransa. Welewa, tuzi wanyuru mwamba iyo ya nyu. Iyo ya nyu. Leo tiyo kubali. Amba Faransa kafenzae maure. Wamitena tikubali. Amba wangazija uvenza i Komoro. Nidi ingazija. Manaka kila mabiru maboli ya ringelezao zintizanyo zo au ya kulazima ringelezao zintizanyo zo tazo muhana bazo nzi mwizifanya pia dehanyo ngazi jao wala meseno no ya vili meseno no kweli wangazija uvenza ya Komoro nende shiswa ya nyumana ziviza stolo hao ina Faransa kawasi mwale ya paro viza wala kawasi mzona wa paro viza biviza zo pia deza wanyo wangazi jao. Safizo kweli wanyu venza ya Komoro, wanyu venza na tina na wanyu wa Komoro wangasinja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.